Baba. Baba. Kutokana na hali ilivyo kwa sasa, sisi tunaona msaada pekee uliobaki ni kuuza hii nyumba. Unasema? Mimi nafikiri hili ni sawa, kwa sababu Waswahili wanasema mwenye chake muungwana. Nafikiri kufanya nini? Mama, ini anapekee bakia kwenu. Ini ndio kutoka hivi sina. Unanivumiza na nikuvigawa na. Ndio kuviuza kwa sababu ya karama yako. Hivi sio kidogo. Baba, samehe, lakini baba, nyumba inatafuta, ila maisha yakienda ndio yameenda baba. Ni kweli baba, uhai wako ni bora zaidi ya nyumba, lakini pia kingine muhimu kwetu sisi, uwepo wako na thamani mkubwa sana kuliko kitu. Wanangu, wengi katika watu wanakufa, lakini nyumba inabaki kama alama. Naogopa nisije kuondoka na kuiacha alama pekee iliyosalia kwenu wanangu. Na hata kama nikiondoka, nisiifuja alama hiyo. Baba, pole baba. Baba, pole. Baba, kila wakati sitaki kufanya kitu chochote. Kumbuka baba wanaumwa. Ipe maji kwanza. Maji ni mtakatifu, lakini wewe unapenda kula baba. Sasa narudisha baba. Natamani kula lakini mdomo hutaki. Ladha ya chakula imepotea mdomoni. Sisikii ladha. Natamani kunywa lakini amenishinda. Demela mwanangu, najua unatamani baba yako nirudi kama zamani. Niwe natembea nikiwa na afya nzuri. Ila huu ni wakati wa mimi kuturudi tena kule nilikotoka mwanangu. Ugonjwa wa kansa ni ugonjwa mbaya sana. Siwezi kupona. Tambua sikila mwenye kuumwa kwa sababu ya mtu maisha yake baba. Tambua baba wangapi wana afya na wanakufa. Lakini mwangalia mpaka sasa kuna wengine wanaumwa maradhi makubwa na bado anaishi. Usikate tamaa babangu. Hii yote ni mipango ya Mungu. Demela mwanangu, nakamu
au matungu yote yanatoka kwa Mungu. Inabidi tumshukuru kwa kila jambo mwanangu. Siwezi kusema. Nikie dadako. Dada ametoka. Fikiri kama amerudi. Nenda. Hakuniambia alikwenda. No, kama unavyofahamu mtoto wako akiondoka nyumbani hasemi. Nakusikia. Yaani kama nilivyokuambia baba mdogo. Sawa. Unajua mimi niko tayari kukusaidia. Ila mimi nakusaidia wewe kama wewe. Kwa sababu mimi huyo mzazi wako, wazungu wanasema parent, ndio bwana. Hawezi kunisaidia chochote, na kusaidia wewe kama wewe. Umenielewa? Lakini yule ni rafiki yako tambua, ambaye mimi ni binti yake. Bwana wewe, mimi mpaka nimekuita hapa najua kabisa wewe ni binti yake, na ninajua kabisa yule ni mshikaji wangu, sio bangu wa karibu. Lakini nataka utambue kitu kimoja, wewe ni mtu mzima. Umenielewa? Mtu mzima wako unatambua baya na zuri chini ya jua. Mjaribu kunielewa mimi, mtoto wa kiume kwanza, mtoto wa mwanamke mwenzio, mtoto wa baba mimi. Kocha msingi wewe jaribu kunielewa, mimi niko tayari kukusaidia kwa lolote, lakini tambua na kusaidia wewe kama wewe. Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Kipi usichokijua yaani chini ya jua? Jaribu kunielewa wewe mtoto. Okay, utaki kuitikia kwa mdomo wako, itikia basi hapo kwa kichwa. Itikia basi. Itikia. Unanipata mtugonge kia basi. Mkunywa basi. Kunywa basi mkono. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto mzuri sana. Wewe ni binti mrembo bila ujijui. Lakini pia mtu akukujulisha ni yule mwanaume ambaye anajua nini maana ya mwanamke. Unaona kama nahubiri kama ule mhubiri watu kanisani. Naenda kwa vina. Nini maana ya mwanamke? I swear up in God, wewe ni mzuri. Ila sasa lazima upate mwanaume ambaye anajua nini maana ya mwanamke. Haya mambo ya kushusha bendera na kupandisha mimi nimeachoka. Sabuni zote ziniite shemeji. Why? Na wakati nina visenti, na ninakwambia kwa visenti vyangu nilivyokuwa navyo naweza kukufanyia kitu chochote. Na nitamsaidia baba yako kwa lolote. Si umenielewa? Naomba unipende kutoka katika sakafu ya moyo wako. I swear hapo ni God, mimi sijawahi kuwa na mwanamke zaidi yako wewe. Siku ikitimia, sio leo. Yaani nakupa mfano. Like example. Samani, sorry. Yeah, sure. Wow. Thelathini. Kwani ndogo? Na ushai kuona wapi msaada unakina? Na ulisikia wapi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali zote duniani zikaweka bajeti ya omba? Sio mbaya, kama unaona ndogo, nirudishie nitakutumia kwenye mtandao. Namba yako sina? Kuna kutumia asante. Ndio ambao umeniacha. Lakini ngoja nikwambie ukweli. Mwenye kitu ampe sifa zake. Chakula chake kilikuwa kitamu mno. Mungu anasema superb.
lakini palikosekana toothpick peke yake. Pia chokonoa meno, unapokula lazima kidogo meno ya chokoe uache kuingia za meno. Tukaoge basi. Tukaoge. Niache bwana. Bwana Simba alikuwa mtaani bwana. Na Simba tena anazaa vibaya kwa ovyo, anazaa watoto 8. Kaoge bwana. Peke yangu naogopa chooni ni bwana, twende na nende tena. Mwanangu, yote uliyosema mimi nimesikia, ila nahisi kuna kitu umenishika. Hii pesa si nyingi, ila kwa hali yetu ni pesa nyingi sana. Bado unajua ni kwangu, niambie. Sisi tena yule baba. Bado hujaniambia ukweli. Nahitaji uniambie ukweli, usinifiche. Baba, wote niliokuambia ni ukweli mtupu. Kuna kitu nachelewa. Usije ukawa tayari kufanya kitu kwa ajili ya pesa. Fedha, fedheha. Hii dunia ya leo si ile ya zamani. Ni za watu wazina utu. Utu umebaki kwenye kitu. Na sio mtu wa watu ukiona anakufuata, ujue kuna kitu anakufuata. Ni kipi? Nini kinafanya watu kwa karibu na mtu? Ni pesa. Baba, Baba, unaongea maneno mazito sana, kana kwamba uamini wewe nilokuambia. Mwanangu, mimi kukueleza ni jukumu langu. Kwa maana uongo ni ukweli pekee utakaosalia kwa watu. Kingi ukweli ukidharauliwa. Unaelewa?